Michael alichukuliwa na polisi hadi chumba cha mahojiano. Michael alikaa kwenye kile chumba cha mahojiano, mikono ikiwa imefungwa pingu, macho yakiwa mekundu kwa kulia usiku kucha. Kichwani mwake alikuwa anajiuliza, nani amemuua Susan? Afisa mmoja wa upelelezi aliingia akiwa na faili mkononi. Michael alianza kutoa maelezo. Majirani walisikia ugomvi jana usiku. Walisema mlipigana sana. Michael alitikisa kichwa. Lakini niliondoka. Ulikuwa wapi usiku mzima? Swali hilo lilikuwa gumu kwa Michael. Aliwaza akiwaambia ukweli, angejichafua zaidi. Akidanganya, uchunguzi ungeumbua kila kitu. Ilibidi tu aseme ukweli. Nilikuwa kwa rafiki yangu. Michael alikaa kimya, lakini hakuwa na namna. Alisema, kwa mwanamke mwingine. Afisa aliandika kila kitu kwenye faili kisha akamtazama kwa macho ya kumchunguza. Kwa hiyo sababu ya kutotaka kurudi nyumbani. Una ndoa yenye migogoro. Na sasa mke wako ameuawa. Alijua hali ilikuwa mbaya kwa upande wake. Wakati huo huo, polisi waliendelea kukagua eneo la tukio. Kitu kizito kilichofikiriwa kutumika kumpiga Susan hakikuonekana. Hakukuwa na dalili za kuvunjwa kwa mlango. Ilimaanisha muuaji aliingia kwa hiari. Au alikuwa mtu anayefahamika. Jirani moja alisema usiku wa manane, niliona gari jeupe likisimama nje ya geti lao. Sikumwona vizuri dereva. Taarifa hiyo ilimfikia Michael kituoni. Unamfahamu mtu mwenye gari jeupe? Aliulizwa. Michael alifikiria mtu mwenye gari jeupe ambaye anaweza kuja nyumbani kwake usiku ni nani? Baada ya sekunde chache alimtaja Moses. Moses alikuwa rafiki wa karibu wa familia yao. Alikuwa akifika mara kwa mara nyumbani kwao. Moses ndiye mtu ambaye namjua ana gari jeupe, Michael alisema taratibu. Upelelezi uliendelea. Simu ya Susan ilipelekwa kwa wataalamu wa kuchunguza taarifa. Ujumbe wa mwisho aliotuma ulikuwa saa 5 usiku. Ujumbe huo haukuwa kwa Michael. Ulikuwa kwenda kwa Moses. Ujumbe ulisomeka: Michael ameondoka, lakini sitaki tuendelee hivi. Michael aliposomewa ujumbe huo, moyo wake ulishtuka. Walikuwa na uhusiano. Moses alikamatwa na kupelekea kituoni kwa mahojiano. Mwanzoni alijifanya hajui chochote. Lakini alipokabiliwa na rekodi za simu zikionyesha alikuwepo eneo hilo usiku wa tukio, alianza kuchanganyikiwa. Moses alijitetea kwamba, nilikwenda kuongea naye tu. Baada ya mahojiano ya muda mrefu, Moses alikubali kuhusika na kifo cha Susan. Na kifo kilitokana na ugomvi. Baada ya Michael kuondoka nyumbani, Moses alikwenda nyumbani kwa Michael kukutana na Susan. Moses alikuwa rafiki wa Michael, lakini kumbe alikuwa msaliti. Alikuwa na mahusiano ya siri na Susan, mke wa rafiki yake. Baada ya mahusiano ya muda mrefu, siku ya tukio Moses alipima na kujikuta ameambukizwa ugonjwa wa ukimwi. Mtu ambaye alimuhisi kwamba amemwambukiza alikuwa Susan. Aliamua kumfuata nyumbani kwake usiku ule baada ya kujua Michael hayupo, na aligombana hadi kupelekea kifo cha Susan. Uchunguzi uliendelea na uligundua zaidi kwamba Michael ndiye aliyemwambukiza mke wake ukimwi kutokana na tabia zake za usaliti. Na Susan na yeye alimsaliti mume wake, akamwambukiza Moses. Na Moses na yeye alimsaliti rafiki yake kwa kulala na mke wake, na akaambukizwa ukimwi. Na mwisho wa simulizi yetu ya nani kamuua Susan, unasema Moses ndiye mhusika wa kifo cha Susan. Na hapo tumefika mwisho wa simulizi yetu. Tukutane kwenye simulizi na mikasa mingine ya maisha.